Naibu wa rais William Ruto amefukuzwa rasmi kutoka kwa uongozi wa Jubilee, ambaye amekuwa naibu wa kiongozi wa chama cha Jubilee kwa miaka 9 hadi sasa. Chama cha Jubilee kimemtaja naibu wa rais William Ruto kuwa mtu mwenye apendi amani na kumaanisha kutokubali maendeleo kwa taifa la Kenya. Chama cha Jubilee kilimuidhinisha zaidi rais Uhuru Kenyatta kufanya mazungumzo na Raila Odinga kuhusu masuala ya uchaguzi wa Agosti na kwa niaba ya chama. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ameidhinisha rasmi kugombea kiti cha urais katika tiketi ya Azimio la Umoja, ambayo hivi karibuni itabadilisha kuwa Azimio One Kenya Alliance, kwa sababu muungano wa One Kenya wamejiunga na muungano wa Azimio la Umoja. Hii inamaanisha kuwa kutakuwa na farasi wawili tu katika uchaguzi wa Agosti, ambayo ni kinara wa chama cha ODM Raila Odinga na naibu wa rais William Ruto. Ni kiripoti ya Rift Valley News kutoka kaunti ya Nairobi. Jina langu ni Mark Ronald.